The long-awaited Korondile sub-county was officially launched today with the Northeastern Regional Commissioner, Nicodemus Ndalana, being the chief guest. The colorful ceremony was also graced by Wajir North Member of Parliament, Ahmed Abdisalan, and other lawmakers from the Northern Frontier District. When the two chartered flights landed at the airstrip of Buna sub-county, the convoy led its way to Korondile town for the launch of the new sub-county. Other dignitaries on board the choppers were North Horn Member of Parliament Church Ogenya, Wajir County Woman Representative Fatuma Gedi, Wajir South MP Dr. Omar, Wajir West MP Ahmed Kolosh, Tarbaj Member of Parliament Ahmed Bashane, Wajir Governor Ahmed Mukhtar, the Deputy Governor Hashim Musa, and top security team from Northeastern Region. The delegation received a warm welcome from the locals at the Sub County headquarters, and it was all smiles on their faces of the common Mwananchi as they celebrated government services getting closer to them. Before the creation of the new Sub County, the locals had to travel long distance to access the services. When Mr. Ndalana cut the tape to officially launch the new sub-county, the wave of change was ushered in through pomp and dance. In his remarks, Mr. Ndalana urged the resident to welcome the new Deputy County Commissioner with open heart and cooperate to ensure the service delivery is provided smoothly. He further challenged them to support the Deputy County Commissioner and the security team that will join him for the service delivery within the new sub-county. Iko president wa serikali kwa sub county ni wewe. Unawakilisha president, unaniwakilisha, unawakilisha DCC. Kwa hivyo hii ndio inakupatia nguvu yote ya kufanya kazi yote that pertains to your position. Ile kitu ningekwambia tu kazi hapa na nimeonelea. Nitaka kufaulu fanya bila kipendeleo, shauku ama chuki na utafaulu. Huku iko maneno ya clans, sub clans, usiingilie clan yoyote. Wakati utaingilia usupport clan moja umeisha. Wewe si mgeni, umekuwa hapa. Tafadhali nimeongea na wengine wenu, simama wima, simama hapo katikati, be neutral and you never go wrong. Chairman ya Ajuran National Council, kwa jina ni Abbas Abdullahi Maalim, na mimi ni mwalimu. Bwana RC Chief Guest, our Governor Wajir, all members of Parliament, MCAs, wale wageni wote wamefika, nasema karibuni sana Korondile sub-county. Watu ya Korondile, kupata sub-county
ni kufungua mlango yote kuwakaribisha wa Kenya. Wa Kenya wote wanakaribishwa Korondile. Na mimi jambo ningependa kusema, nataka hii sub-county yetu iwe sub-county ya amani. Tujulikane kwa amani. Mambo ya siasa siwezi kuongea leo. Tutakuwa ni wakati yetu. Inshallah, kaunti yetu inajulikana kwa amani na kwa watu kusikilizana. Na mimi nikuwa chairman, nitafanya kazi na machairman wengine. Na tutaunda serikali pamoja. Kwa hayo machache, wageni, karibuni, karibuni sana. Korondile, asante. Mheshimiwa RC, kwa bandi yako, tunahitaji mambo mingi katika hii sub-county mpya. Mheshimiwa RC, hii town amekuwa town kubwa, iko jifu moja, nataka ubanue Korondile sub-county, uongeze administration majifu ingine, maombi. Mheshimiwa yetu ya Wajia North, Ahmed Abdisalam, waad mahadsantahay waqtiga xaadirka ee waqtigaada waaye. Mheshimiwa Ahmed Abdisalam, adiga nasiib u yeeshtay xilligaadi inay Korondile sub-county noqoto, adiga ku lambaran. Inkastoo ajirti 2016 inay la gaaseed garay Korondile qorof xareer diif iyo meesha la yiraahdo hadhaadho, ana naftay xilligaas iyada aad baan u xasuustaa. Laakiin waqti kastaba waqtigeeda ay sugeysay, waqtiga Korondile maanta waay. Adiga ku lambaran, adiga magac kule, haddaad soo gashayna adiga waaye, haddii isdhacdayna adiga iskale haybadaas iyo magacaas. Mheshimiwa Cabdisalaam, wax yaroo dhaliilo badan aan kaa qabay oon sheegi rabay, waxaan ku iloobay sub-countiga Korondile aan kuga cafi wax kastaba oon ku iloobay, waana ku mahadsantahay. Asante sana. Ningependa kuwashukuru watu ya Korondile, nimekuja hapa mara nyingi na mlitufurahisha. Regional Commissioner, bwana the governor, deputy governor na watu wa serikali walioko na waheshimiwa, yangu tu ni kusema tuombe Mungu atupatie mvua na tukae kwa utulivu. Na wale watu wanataka viti vya siasa, tafadhali fanyeni kampeni yenu kwa usalama. Asanteni. Anigo kuhala ya magaca Wajia West ya Wajia County kuli and waxa mahadle ilaaha mahadle inaan maanta fursad u yeesharna inaan ka qayb galna sub-countygan Korondile. Waxaanu ku soconnaa odayaal fara badan oo qaar ay u badan yihiin Wajir West, Wajir County, Wajir Sub-County, maxay ahayd Wajir Town iyo Wajir West kulligood ka socda ayaan ka soconnaa. Waxaan rabaa inaan sheego maalintii aan magaalada Hadhaadho aan sub-countyga laga sameynayo launching loo hagaajinayay, odayaal badan oo Korondile ka timid ayaa meesha noogu imaaday. Annagoo tii ayd ahayd taxgelinayn ayaanu u nimid inaan sidaan idinla qaybsanna xafladan sharafta leh oo loo sameeyey. Waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay inta ka sokaysa madaxdii horeen madax ugu soo ahayd, haddana madax ahayd. Nikiwana furaha tele, sio Korondile peke yake, Wajir North yote iko na furaha leo, kwa sababu hii sub county imechelewa, lakini leo Mungu ametufikisha siku yake ya kupatiwa, na tunarudisha hiyo shukrani kwa serikali na mheshimiwa yetu. Kwa majina naitwa Ahmed, nimetoka mbali, mahali naitwa Mombasa, nikija kushuhudia sub-county ya Korondile imeanzishwa rasmi. Ni asanti bwana regional coordinator, mimi ndio mzee wa jamii wa hii sehemu ambaye aliomba mtukufu Rais Uhuru Kenyatta 2017 mwisho tupewe sub-county ya Korondile na hadi Masajida. Tumefaulu kupata Korondile na bwana coordinator, Korondile ni kitinda mimba
kwamba sub-counties yote ulizanzisha, enzi yako ni ya baraka, umeanzisha masub-county mengi, kama kitinda mimba, kwa jamii ya Kiafrika, hata kwa wazungu, wanaangaliwa kwa macho ya huruma sana. Utuangalie, Korondile imepewa kile kinahitaji kwa njia ya maendeleo. Isiwe tu pendera ya DCC inaonekana na hatuna ma heads of department vile natakikana. Leo hii tunaona watu wote wa Wajia North tumefika hapa kwa wingi ile kusalamisha ufuraha yetu mbele ya wageni viongozi wetu ambao wamekuja hapa. Tunawashukuru. Hii nafasi ambayo tumejumika leo tulikuwa na ngojea kwa muda mrefu. Tulikuwa na hamu sana na leo amefana. Kwa hivyo tunawashukuru wale viongozi ambao walituhudumia mpaka kiwango hii na pia tunaongoja waendelee kutuhudumia.